Harambe, Mandago, Jubilee, Mbele iko sawa, tuko pamoja, Anyengasi. Mandago, Mandago tena, Mandago I Mandago tena, Shujaa wa maendeleo, ni shujaa wa maendeleo. Wengine wakora wenye wanataka kuharibia William Ruto ofisi yake, na tunajua hawa na wanajijua, hatu wanapanga ati oh gavana atakuwa sijui nani, mjumbe wa mali fulani atakuwa nani. Tunataka tuambie hawa nguvu ya mwananchi ndio itaamua na kasi yetu tumefanya. Na mimi nataka niwaambie huyu jamaa leto Buzeki anasunguka akisema ati oh anataka kuduanganisha na Wakikuyu, hatu unajua nyinyi Wakikuyu amupendwi na Mandago. Mimi nataka niwaambie Buzeki vizuri sana, yeye ni tajiri. Wakati shida ilipatikana hapa mwaka 2007, mwaka 2008, ni hao wananchi ndio waliumia, wananchi wadogo. Tunataka tumwambie Buzeki hii story ya wewe kwenda usiku kuambia Wakikuyu, sijui wewe ni wao, ukifika mchana unakuja upande hii. Sisi wasingishi huyu tumesema huyu Mandago tutaongea na yeye, kama kuna vikendi tutaongezea Wakikuyu tutaongezea. Lakini maneno ya kutuletea ukabila, tunataka tukwambie my friend, wewe rudi Mombasa, fanya biashara, wakia sudi ukarabati ya siasa na Mandago hapa nyumbani. Hatutaki wakarabati wachache, na tunajua wale wako kwa ofisi ya William Ruto wanajifanya ati wao ndio wenye kusema. Tunataka tuambie hawa tutawafungia virago tarehe 21 na wale wengine wote waende nyumbani, kwa sababu wananchi ndio wataamua. Ama wananchi mnasemaje? Mtapiga Mandago kura? Hebu mnionyeshe kwa mikono. Nyosha kwa mikono. Kwa sababu hatuwezi kukubali mtu kukuja kwa sababu ya biashara. Kama wewe ni mwanabiashara, wewe fanya biashara. Kama wewe ni mwana biashara unataka siasa, ujipange kwa mapema.
Lakini usikuje utuunganishe kusema ati unajua ukifika usiku unaambia wakikuyu ati nilioa mkikuyu. Kufika mchana unasema ati mimi sijui ni mtoto wa nani. Hata wewe hatutaki kujua ni mtoto wa nani. Labda hata wewe ni mtoto wa Mluya. Hatutaki kujua kwa sababu wa mama ndio anajua mtoto ni wa nani. Mimi nataka kumwambia Mandago. Hii kichwa nakuwa nyeusi yote hii. Nikale kutoka nani. Na unajua Munandi anataka sheuni safari moja. Kama kuzasema, amesema. Akisema tunataka Arabu kwa baiko, natosha. Jambo ambayo nataka kumwambia wewe, ukipiga town, Eldori, unaweza kueleza wakikuyu na Eldori. Kwamba, mahali hii, au watu kichwa nyeusi hii, wanaenda, hata nyinyi, wende kuwata hao. Mkitabute enu, ati tunataka running man, tunataka nini, kwa kujaona Munandi kweli, anaenda kutokea huko kilabu. Hakuna. Kwa hivyo tunataka kuishi kaunti yetu ya Uasin Gishu kwa njia ya amani, kwa kupendana. Na nihakikishie nyinyi kwamba town tuko na Mandago ndani. Lakini watu ya town waliniambia hivi, niambie nyinyi, hawawezi kubali kamwe kuacha ng'ombe iende ikichomwa na maziwa. Watakamua, lakini wanajua pahali wanaenda jameni. Nikiwa mkalenjini, sijawa wakalenjini wote. Wani mtu akiwa kikuwa mewa kikuwa yote. Kwa hivyo hiyo isiweka nyinyi wasiwasi. Wananchi wa Uasin Gishu, tumefanya kazi vizuri, ambayo kazi mbaya inaonekana katika sehemu zote ya kaunti. Na mimi nataka kuhakikishia kwamba Mheshimiwa Mandago hajawahi kupagua mtu yeyote. Ukienda katika jiji la Eldoret, unapata wafanyi biashara kutoka sehemu zote. Tunapoajiri wafanyi kazi wetu pia, tunakuwa na wafanyikazi wa ambao wamajiriwa kutoka sehemu yote ya Uasin Gishu, kutoka lugha tofauti ambao wanaishi katika kaunti ya nini? Ya Uasin Gishu. Ninaomba ya kwamba Mandago ni baba anayewaunganisha watu, ni baba ambaye ana vitendo ambaye hata ninyi mmeweza kuyaona katika kaunti yetu. Sisi tunataka kusema kama wananchi wa Uasin Gishu, uchaguzi wa tarehe 21 Ijumaa, tunataka iwe uhuru na wazi. Na wale wanaketi kwa maofisi zingine na kufikiria watapanga jinsi ya kuiba kura, tunawaambia washindwe. Semeni washindwe. Kama umeajiriwa kazi unakula mshahara, endelea kula mshahara yako polepole. Maneno ya kupiga kura wachia wananchi wa kaunti hii. Basing on the mentioned achievement, we as Ziwa voters and the entire Uasin Gishu at large declare Jackson Mandago as our undisputable re-elect governor of Uasin Gishu County. Mandago.